Biashara ambapo niko naye mimi ni kunywa pompe. Rais ambapo na kunywa usinilete kitu hapa. Tunaika. No. Kwa sababu nimebanwa. Hakuna pompe yote ambapo iko Kenya ambapo ni rais. Sina kimia Tanzania ambapo ni boundary. Ndio nakuja kunywa pombe hapa. Ukitaka kunipima vile inasemekana mimi napimwa. Amokio myself is on that. My brain is okay. From God. Niko na 100 ya Kenya na ndio nakunywa na nakula niende Kenya. Ama naenda nyumbani. Hadan. I'm not a disabled myself. I'm not a criminal. I'm not. Mulipandisha kila kitu. Na papa iliwi. Kenya. Na shilingi naenda. Don't want to challenge my brain. Okay. My. Si. Waltepe si. Rungo suwa. On kumuf. My salam. Asante. Don't tell me. Asante. Yeah.